Karibu mpenzi mtazamaji kwa habari uzipendazo za msingi ni usikiwa na mara yako ya kwanza tumia fursa hii kujiunga nasi kwa kubonyeza kidude cha alama ya subscribe. Tumeona kwamba Hassan Joho ametoa timu yake akisema kwamba lazima atamuunga mkono kiongozi Ruto akisema kwamba atafanya kazi na yeye sababu ya maendeleo ya Mombasa. Sasa Costo akisema kwamba Ruto ni mtu mchapakazi, mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na yote hata kama. Tumeona kwamba ripoti hii moja kwa moja imezidi kuleta good news mpenzi mtazamaji, huku ikizidi kufurahisha wengi. Cheki katika ripoti hii nikinukuu ilisema kwamba former Mombasa governor Hassan Joho says is ready to work with President William Ruto for the good of the coastal people. Moja kwa moja ikiweza kuonyesha kwamba Ruto yuko tayari kufanya kazi na mtu yote, na Hassan Joho governor wa kitambo wa Mombasa amekubali kufanya kazi na yeye. Sijui kwa mtazamo wako mpenzi mtazamaji unachukulia aje hatua hii. Ningependa uzidi kutumia fursa hii kujiunga nasi kwa kutoa maoni yako, na usisahau kuzidi kulike video zetu. Kumbuka kwamba sisi ndio bora zaidi nchini Kenya kwa habari za kuaminika hapa ndani ya channel yako muru kabisa ipendayo ya Msingi News.